tumbo naweza kuleta maumivu makali na kusababisha maradhi mbalimbali vikiwemo vidonda vya tumbo vinavyojulikana kwa kiingereza kama gastritis katika sia na maumbile hii leo mtaalam wa magonjwa ya tumbo daktari joseph karanu anaeleza aina mbalimbali mbali za ugonjwa huo na jinsi ya kuudhibiti vyanzo mbalimbali mbali vimeonekana kusababisha ugonjwa huu wa gastritis ambao ni kuvimba kwa utando wa tumbwa unaosababishwa zaidi na bakteria inayojulikana kama helikobakta pailori ugonjwa unaowasumbua watu wengi na unaripotiwa sana miongoni mwa watu wazima kuliko watoto wa ni aina ya bakteria ambao ni kama kuangami, ku, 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 unapata kutoka chakula ama kitu fulani ambacho umeweka kwa mdomo ambacho kiko na viini hivyo Helicobacter pylori ni aina ya bakteria ambao ni kama kuangami, ku, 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 unapata kutoka chakula ama kitu fulani ambacho umeweka kwa mdomo ambacho kiko na viini hivyo na hivyo viini huwa vinaleta hiyo gastritis hiyo ya type B yani helicobacter pylori iko na uwezo wa kuleta vi, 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 vidonda vya eh, ufuko na isitoshe hivyo vidonda visivyotibiwa hivyo vidonda vinaweza badilika vikakuwa kansa inawezekana kuchukua muda kwa mtu kutambua kama na ugonjwa huu huku dalili zake zikitofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine mtu anaweza kuwa kona gastritis kama hii na hana shida yoyote hana uchungu anakula sawasawa na inagunduliwa wakati ameenda kukaguliwa kitu kingine tuseme up alikuwa anatafuta kazi akaambiwa fanya general check up inagunduliwa lakini yeye hana nini hana dalili pili anaweza kuwa na uchungu na uchungu um, unabadilika La, nakulu, wakati anakula anapata uchungu wakati hakuli wakati akona njaa anapata uchungu e, sana sana unapata labda anapata hiyo uchungu usiku ambao unamwamsha tatu anaweza kuwa anasikia e, kutapika mara kwa mara akona e, e, hamu ya kutapika na anajaribu kutapika na anaweza kuwa pia anatapika na anaweza tapika atapike hata damu endapo mgonjwa hatapata matibabu kwa wakati unaofaa na tatizo hili likakithiri kuna uwezekano mkubwa kukatokea madhara zaidi ikiwemo saratani ya tumbo inawezaenda ilete kidonda hiyo kidonda inaweza pasuka ikipasuka anaweza kuwa sasa anatapika damu anatapika damu mpaka e, anakuwa ni mtu wa kuenda mpaka icu ama anaweza kuwa imetapuka na ndani imepasuka na ndani inaleta uchafu sasa ndani ya tumbo yote sasa sasa ni e, ile tunaita upasuaji ni kutokana na hayo ambapo wataalam wa afya wanashauri mtu kufanyiwa uchunguzi wa kina anapokuwa na maumivu ya tumbo yanayojirudia mara kwa mara ili kujiweka salama kwani ugonjwa wa unatibika kwa asilimia 1 muhimu ni kuugundua mapema na kutilia maanani matibabu yake nikiripotia makala ya siha na maumbile mimi ni hamadi